tutarudi jioni after lunch, kuna vitu vingi. So wacha tusikilize mhubiri wa siku ya leo. Simu zenu ziwe kwenye silent ili isikue tatizo ya mvulano. Mhubiri wa siku ya leo, karibu. Maranatha. Yes, you are. Maranatha. Yes, you are. Nisemi na nguvu, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya sabato, leo ni siku ya wajia. So, kama uko tu hapo na chamsha kiti, sio vizuri, kusa sema amina, kusa sema sabato jema, kama una weekend ubele kumbati. Nitaomba mtafsiri, kwa sababu mimi niko na lugha nyingi, nitatumikisha siku ya leo, mtu ambaye tafsiri kwa lugha Kinyarwanda, ya Rwanda, hapa ili tuweze kutumika pamoja kwa siku ya leo. Kabla tujaanza, nadhani wengine waweza kujitambulisha. Jiwa tutaratangira abandi musilimza mazina. Mimi nitatambulisha kidogo tu ili watu waweze kunijua. Na nje pisi gura mkate ya tujia wanaweza kumenya. Sababu kuna wengine wanasema vingi na wakujue mtu. Kukwala wadi wa mkawa nukishu hata nakuzi, shaka geni ongezo mga chia yagusi. Kwa majina naitwa Karulo Dine. Mazina yuwe na yaguze? Kwa mtoto wa Paluku na Katungu Kabeho. Ndunga na wa Paluku na Katungu Kabeho. I'm a student. Ndunginye shuri. My bachelor's in criminal justice. Iba ni kilijume inga criminal justice, ijo in criminal. Hivyo hivyo. Nataka mtaelewa, mtamsaidia kwa sababu lugha ya ziha. Kinyarwanda sio kilikuwa. Ndio za maana kufa na wingi ikizunga jeukoresha ni cha criminal justice. So mzee kumsa kumfasha. Na wale ambao wanaelewa kingine niko na minor in psychology. Okay, na ulimwambia na kama mtarudi mweza kuvivia tena minor in psychology. Hiyo sana hiyo tamsini sasa. What is that? Well, psychology tunajifunza kuhusu tabia za watu, akili zao na ugonjwa ambao unahusika na akili. Oh, gawami ya kumenye mumuko mwicho kwa mrema, kwa kumi mwema tekezi mwini, ndio vita psychology. Unyezi mkamangalia majosho na jengo la fikiria nini? Ah, basi. Mgozo wa kwa majosho hiche kwa na reba, na wanike matekeza nike mwika tabi mkiengosi. Kinyite, nezi kajongezea, niko one of the members of Ohio Healthy Advisory Board. Atikia kuingerezao alimubagize iki rugaga kwa ba member ba Ohio bagize Healthy Advisory Board. Abantu batanga advice kubyo healthy like so department ya tuseme ya watu ambao wanahusika na hospitali, madawa, na mimi ni mmoja wa member wao ama advisor kwa wa member ambao walichaguliwa kwa 2024. Okay, mwingi pa mwingi deputy department ya deputy ya Rwanda. Ikiichi, mkiichi lo kia ba... Alkana. Na wali mwomri 2024. Na kingine, I'm a refugee case manager. Uinawe, apa mkimu unzi, mwo case worker manager. Kia watu mba likuja kama wewe, mwa likuja kama mi. Mkule la wanubaje ngawe, wanubaje ngangi. Nazani, sikikapaliza kujiintroduce. Ndiba za mazepini, kwingu, usigura, ndiba za mazepini, kwingu, usigura. Na kwa siku ya leo, mbili. Kumusi umu nikendu mbili za wanyu. And I'm grateful that the youth decided to believe in me to be a preacher for today. Ndishi nechene kukawa sole vanyu ngeyoba kama kanya kwa hili zumusi. And we are going to just learn for a very short minute. Tujie kuinga akana kwa kufi achane. Because I don't know how to preach, I'm not a preacher. Kwenye nago, kukiri za kanya kwa mbili za. I'm a teacher, I can teach, but I cannot preach. Ndiu mwikisha na kuigisha yukuna kuna mbili za. All the things I will learn at school, I sit and study theology, how to go deep into the Bible. So I don't call myself a preacher. Mwe nukiose, nize pishuna kwa nizi, kiyo wakamana, kukwaje nizi kyo pikisha kuna kwa nizi kyo pikiriza. But I've learned skills of how to talk in front of people and how to speak.
speak to people, and that's why I'm going to be speaking to you guys. Ariko narize ubumenyi bwo kugana abantu banagaragara abantu babwira icyo bashaka kubabwira. The title of our sermon today. Umutwe w'amagambo w'icyo cy'umunsi. In a sermon, the church is a hospital, not a hospice. Ati umutwe w'amagambo aravuga ati urusengero niko kwa muganga ntaga iki hospice. Tunakula kadiri ya mdomo wetu.
siri mbele ya watu. Tukeke tuji chibimu, tuzima kwa siku wenezi mbele ya bangu. Mii sasa utafikisha gisi na tumanafikisha. Kienda kunafikisha kwa za tumaifikisha. Kwa sababu yolevo gano sijaifikia. Kumele ya ugohanga na kuna ujirango. Domana kama vijana tukipanga. Na umamu kama sana tuzi tupangi hivyo. Kwa sababu kwa tu bine tunaweza. Tuwebe tu kwa mwe kusho jika tumungana. Ni wazazi mama tunajitahiri na tusupport. Ili na sisi yuko mbele. Na batie, isipani, kutui munga kujia natwe. Nitukiri mbele, tuzaa jika kugombe ni kawo. There is a lot of different rooms and reasons why, or different illness of why people are at the hospital. Some people go there because they have heart cancer. Others go there because they have just headaches. Now, kanisa, when you put in the reality of the hospital, reality muzima busanzwe cyangwa ya hivyo tu unaangalia kwamba ni kama hospitali uireba mukweli ntago ari kwa muganga tukisoma hiyo soma ambayo tulisoma huko juu dusome isomo twatangira yebo Luka 5 Luka 5:5 3:1 tutasoma kwa lugha zote tunataka kusoma mu mbili zose Lukaga tanu, mirongi tatu narimi, mirongi tatu nakabili, mbiswa ili mbili ya kugati. Ilanguzati. Yesu akajimba kwa wambia. Wenye afya hawana haja na tabibu. Isipo kuko walio hawawezi. Sipunja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Kwenye lugha tunayi wanga. Yesu wa rasuli za ti. Alasimasiwa kili mbuzi, kiretse alakwai, sinaza mwendo kuhama karakira nuka, kiretse alajati ya hamwari hane. Kwa nini tunenda kukanisa? Yese ni pichu tuza kusenge. Watu ambao walijifunza religious education. Aba nubize hivi nuchoo kia kidini. Wekwa natuliza why do we go to church? Mara tupaza kasenge, kuchu mkia kusenge. Mata tukawasa ukasuma, to pray. Aba ni wapu katibati, tibata na kiu vio, uye kusenge. Napata 100. Kukibu ni jano. Lakini when you think deep about it, why we go to church? Hali kutekeje, neza kimbitse, mamuza kusengero. Most people here, when they are praying, you open your eyes. You don't pray. Awanumeshi wani hano basenga, anama asalimari, wana kumari kusengero. So which means there's another reason why we go to church. Kimenye shani kuhariki mamu, ituma tuza kusengero. And that's why when I thought deep about it. Namo kujewe, neki za kimbitse. I just felt like the church was just like a hospital. Namo mbugati, usengero weza mpa mgaano. But for the church, it's a little bit funny. Ari kusengero rumeze musekeje gatowe. Because spiritually we are all sick. Kumara mukimuka twese twagwaye. But again there are other sick people who like to point fingers at other sick people. Ari also sick. Ari barabandi bagwaye bakunda kuzombuta kumani bagwaye kana bwo wazwa. Sababu ngo mgonjwa ebola, mimi na mgonjwa sida, unasema kule atakufa mbele yangu. Kumara mimi ati wewe ugwaye ebola unataka kwa sitoka uria gwaye ebola ije kuita na mwacha. But the church that Jesus is talking about, we shouldn't be that kind of church. Ariko itorero Yesu avuga ntago rero ko iyo torero tubona muri bisi. The church that we should have a Sinai. Itorero tuwe kugira nka Sinai. Is not a church of seeing somebody's sickness. Naga itorero kubona igwara sabandi ba. Sasa ukienda kwa mganga unaenda ugonjwa tumbo. Kwa nini ukienda kwa mganga tukio mama ya munda? Mganga cheka kwa mgonjwa kidonda. Ukataja kusema ufiti kisebe. Hata na dawa ni waje kupatia Kwa ni umuti wa saa kuona kuzawa uyu mbeo kuza umana mikini kani sepita wangu. Hamekuja kidonda atakona na kuna mcheka tu. Uweji sewa saa kina woki kusepe. Tumwa tenelea kukutona stuka kwa tumwa ya kashanizi tano. Uweza ya kukati. Kwa kidonda ikuna tebe. Ida itaji kima. Now you guys are not finishing. You guys are not yet. Your mind is not really understanding what I'm trying to say. Ya wisi nesu kutandao na chambu sike nyo kani kutatawiri mbeo na wakiru. What I'm saying is. Ikeni mwasha kumanyesha ni. In the church.
murusengero. Let's say in more churches. Cyabereka mu kwemusa mu masengero se dufite hano. We have people who come to church. Dufite abantu baza mu rusengero. Forgetting that we all come to church because we want to get close to God. Forgetting that we come to church. Wakiba jibayo twese twa mu rusengero ari gushaka twegere. Because we all feel guilty of the sins that we've done in the whole week. Kubera twese twumva nabi n'ibyaha twa twakoze mu rwego rwose bayahise. Instead of you praying for your own sins. Akugira ngo wowe usengere ibyaha byawe ufite. Because we go I have a reason why I also came. Oh yeah, again I came up here and even a different illness. But the physician is only one person that we all want. Jesus. And that's the only person that brings us together. Even as Ebola or whatever. We all have one physician. So please. So that being said, we are all sick in here. Spiritually, we are all sick. And we all need, instead of laughing or looking at the other person, pray for the other person to be like you, maybe for you are better than the other person. Aho kugira ngo tuzamuseka cyangwa dusekana, ahubwo rero ujye umuntu umusengere kugira nawe azabe umuntu mwiza imyuka zose. Because it's kind of embarrassing. Kubera ni ibintu biteye agahinda cyangwa se biteye ni isoni. When a person comes into the church knowing like, instead of me staying home, I'll be worse. Let me try to go close to other people who understand Jesus so I can learn more. Kuko hari ni muravuga ati ubye nche nuko hari nge na bamuri gusuka kagende ku sengero ni nche n'abantu bazimana kumbere najya icyo nakizoni. But people are always pushed back. Ari ka bantu bakaguma musubiza inyuma. They are always segregated because of how they look, how they come dressing, where they from, what kind of tribe, what kind of language. Bakaguma bitandukanya kubera ubuhu kubera indimi kubera baturutse kubera ubwoko bwabo. And that makes a person go back. Ije kwa wangu mwanasha kwa mstengiro asubiri nyuma. And never show up again to this hospital. Akata zongera kuza muri hospitali kundi. I was a church secretary, let me say. Leka mkwenye mwanje na rumwa ni tumito leo. In the past years. Mwanda kishize. The number of people in Sinai Church is 69. Aba anubari wali mito leo wazwa ino mitato na numu nani. If you count, I was 69. Ayiko sabi kye kubara, mwenye masabizo na basuzu. We never even attended one. 50 people never showed up at church. Na musi nubele tura gizana nubita na hawa nubita nubita nubita. Do we care why? Ese mbija mimi vya ukiwa za che ni kwe kitama mchani. Or we all just love ourselves too much that we don't care who show up or don't show up. Chambo se tuli kuna chane na hago kita batila babu chambo sa waza kuse nge. If you go to the hospital like UH hospital. Ike kwa mganga chambo sige kwa mganga kuivuza. Kaptana kwa tu mganga tu anapona na ukabona muganga raja anakuboya kunyuzeho unamwambia na huwa anajipitia ukaongea tutakwaya hapo na kupitia will you go back eso la subira. I'm pretty sure some of you guys have changed your hospitals because of how they treat you at those hospitals. Ndabizi mwese mwaza yindura kwa muganga ko wafata kwa tikije kwa muganga ngo baje bita ku muntu ngo zasubira yo. That's something that is true. You know the church should meet you not be that way. Ati muruse ndio kitu kiende ngo nabwo rumeze kana rwe kwepura huko. We are called to be a place of healing, not a place of hurt. Tuna watu jana kuza kuchizwa na dano kuza kutumulia. Mtu akikuja hapa anakuwa anakuja na ili aweze kujifunzia kwa mwenzake. Umulia jenga abache kuleba kwa kupitia kwa wewe. Sababu imani yako inaweza kumokoa mwenzako na endelea kukuja kila siku kwa sababu unajisu na muonesha Yesu na upendo. Kwa hiyo mizere yao ishara kuchiza umuntu akakumagaruka kwa wewe upendo wa mwenzi. Na pia kutaza kuikisha kakeya kwa njitufite na prokata kwa kana hano kumukwe roma so ni muze kumukwa honi yewe. Nikiendelea bada anjire. There's a lot of teaching. Kuna mafundisho mengi kuhusu kanisa. Haijibisha jiti jigisho kujana nitoero. Lakini on the Ohio Conference website. Alikujia ku website ya Ohio Conference. Kuna mbaba alipost ya kasema. Alikujia posti za kugati. Vijana, or the millennials, vijana useme. Ok, awasore. 32%. Miro, pusa mimi tunakabili.
They dropped out of the church. Bose basohotse mu rusengero. They don't know why. Ntabwo bazi impamvu. Are you sure they don't know why? Ese murabizi neza ntabwo muzi impamvu. Because they feel more safe outside than being in the church. Kubera bumva bafite umutekano hanze y'urusengero nk'uko baba bari mu rusengero. Especially the churches of the people from back home. Ibi cyane cyane nk'itorero z'abantu bavuye mu bihugu cyangwa se Afurika. We tend to forget that we are here to, you know, to heal souls, to give hope. Tuyibagirwa ko turi hano kuza kuvura imitima ya mbere cyangwa se kubaha ibyiringiro. Ariko ugasanga tujye turimo turukanasha abantu ku buryo turimo turababwira uko tuvugana nabo. Ariko njyewe nakwiye kureba mu mitima yacu. What have you done to make this place a better hospital? Ese wakoze iki gituma hano haba hospital cyangwa se kwa muganga heza? And kitu ambacho tunaona sana. Iki kibazo ni iki? We have different doctors. Let's say the elders or the leaders are the examples of doctors who are under Jesus. Dufite abaguzi batandukanye. But you see a patient, mugonjwa amekuja. Ariko murebye neza murebye umuntu umurwayi yaje. Ends up turning against the doctors. Ugasanga atangiye guhindukira umuvuzi. Tuelewa hapa matolewe. Dusubiremo ugasanga wo kugira turning away ayo ugasanga amuteye umugongo nk'uko wo kugira ngo wakiri tugenda umurwayi na daktari ugasanga bawushanije. Hakuna siku mgonjwa atashiraka akili muganga. Na gihe umurwayi azasumbya umuganga ubwenge. There's the reason why we choose, Jesus shows us to choose elder Zatuma to be our leader. Walimamfu Yesu atubwira ko turenga Zatuma kumuyobozi wacu. And it's on us to listen. So ni na mahitamo yacu kumwumvira. And it's on him to make sure. Kanda wena na nubina. It's how you say. Ni posta like ishingano yiwe nkawe. Make sure all the members of Sinai are safe and are feeling, you know, welcome in the church. Nishingana nzatuma kumekinga shua, abizera bose ba Sinai, bari bafite umutekano cyangwa se bameze neza muri rusange. So, for the future of the church. So nabi ati, kugira abukazoza kwitorero. Let's now, you know, let's read again, you know, this chapter. Because this verse, we're going to read so many, you just get too deep when you think about it personally. Kwa hivyo ni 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 yuki ni yuki vyeho. Because Jesus said. Kwa hivyo Yesu wafuza ti. Mwenye afya hawahitaji tabibu bali walio wagonjwa. Ati muna vitu uzima achangusu na kumeye na haka shaka daktari. Huko ukwai ni wa shaka ndo. Kama unasikia ya huko sawa baki nyumbani wacho wagonjwa wakuja hospitali. Wewe ukishe mkimu kawi fashije wii umeze neza uzokwe kihano reka mafuti mambo kuza kusenga baze. Kwa sababu kikuja hapa nutanja unisho vile vidole. Kwa sababu kwa umejisikia huko afya you are the holy. You are holy unajwa sheta wanjako vidole. Huko kwa wei umana kushaku mfuzi umeze neza uka tikende. Ugasanga sikuja kuwaita wenye haki na naje kwamagara abakiranutsi bali wenye zambi wapate kutubu. Huko naje kwamagara abanyabyaha kugira ngo bihane. If you are not here for the reason why Jesus said that, then you should be home. Yenyewe mpamvu tusitura niba uri hano kuzindi mpamvu atari izi ntabwo ukwiye kuba hano. Na kama unajisikia tuko na afya nzuri Yesu maake umepokea unasikia umefikia mbali, tulia. Ngo niba kandi uzi yuko ufite ubuzima bwiza butunganiwe ukumva wowe wageze kuri Yesu, tuza. Wengine wanawaje amfikie wajikaze wafike mbele kugira ngo nabatamugezeho nabo baze bamugereho nawe bazabe nkawe. Tunaelewana? Ese tumvikana? Yego. Kanisa tumepoteza watu wengi kwa sababu ya sisi wenyewe. Eti mwitoro twamze abantu benshi kwa ari twebwe. Kwa kibazo cyo kwetu yenyewe. Kwa sababu kwa mfano mimi napokea watu wengi. Kwa jewe na kia abantu benshi. Nadhani walikuwa wapi akisema kienda kutoka Rwanda, Uganda. Kwa sababu za mwana badile baza abavuye mu Rwanda mu bicha bose mu hizo izindi. Nimepokea vizuri kutoka hapo. Tumesoma historia yote, najua huyu ni mtume na kanisa lake.
ingia nasema memba tumepata huyu tumepeka sinani acharinja abantu nabo baza ngaja kubaki ati uko tujye kujya kwibura bandi ba ali abiza abizera wakiuliza nani tena airport wanasema kwa ngia Kiswahili tunarana okay na hilo ndio the air kwa sababu gati kwenda kufikia kukiki kwa kwangu waimba kufikia kwa Kiswahili kwa sababu gati wengine gelo muza tukia watu tunawaleta tukachia watu tukabaza kosi mimi nawatembelea mnajua kesi walikuwa nawaambia welcome tunawa welcome so kesho nikirudi naanza kuuliza mnaambia hawa ati kati na kabakira na bazana na bibi kwa mzee ndio na gari na asubira ya mwaka sese itoro ya mili lakini tatizo ni kwamba hizi sale zingine kanisa za sale zingine kuna kitu wametushinda ati ikiwane kama nuko iano zino toro zili za basande hariki watu mushinde sijui wanajua kaje sio watu wapi wamefika na gonzini kieva menye kama wachaba agere hano lakini wakati mimi nitarudia kumuona huyo mtu hariki jezo ya kuna wa mungu anakuambia pastor ametoka hapa ametuombea hapo aje na kambi atiko pastor mko tukana kwa yaro kani yasenge namwambia bwana sababu nifanye hapo nifungo kwa mdive kama si brief ya kuna mdive nasema ah huyu pastor ameniambia atupatia nione siku ya Saturday ati pastor anarangi ati tuzaga kusura kwa sabato ndeletea manguo za watoto na viatu wadada ni nyende hapa rani mwetu maana anakuwa ameniambia siku ya Saturday siku za kanisa na kwa na chukua pastor akimpendelea akakupa atakaza kwa kiasi cha pesa sana waweza kuona kweli ndio hata basi waza kusura naendelea kuwaona kwa miezi 3 na kumandina kumeza tatakulikia mtu na mbefuta, nikuga kanisa kwa mgeni na kama kasi sinakuza nukawa pituro kwa mwushiti wange kwa kanisa ya kuri matoteka na chakula ya kuri ati uwe ya sina ajara kuna kutukose ingira batu wanike kwa juhu sinai kwa nina tupane chakula ya kuri edhi nikuwa jizi neo kwa tangi vini juhu tukuna machakula nyunga yesi nikifitiki kujia murugu kwa nina tupane kumanguo kwa juhu tangi nyenda hile tu minacha tulete watu hivi ni utuwa mkutazara batu indireta Ah, sinai. Usemesha tupali kuna wakristo wangi napokea wenye wanasema ni wadive kwenye fayo zao. Atikuji shukuri, vita wanuweshi waza mkakala wadive kwenye fayo zao. Na usemesha kuli kila Friday wanakujaga ofisi kufanya orientasyo. Kani mwikoka tanu wakuna kuza profisi kwa orientasyo. Lakini unama nakwambia kusikia ni kamata pastele talilete. Ati akamba atibe, wanuze kuza kumi wana huko pastora za kunza. Atana bani wacha waza mkukoni kia habibi lakini kule nje kuna hala wadivewa mingi sana haiko hanze hala wadivewa yani warusu ya hanze hata hala wadiveweshi na kikile sijui nini wanawambia kuhusu inaisha mtu hakuja hata na kutembea kwa siku moe hako sizima mbi tunawapitia tipe kia munatazana kutembea numusu mebusa lakini tuombeane sana leka tusengia na tuwese na tuweze kutumikisha material stuff kwa sababu usaisai watu wanapenda vitu vya kukamata na mikono kwaishi kini ni kituwa tanche kwa hivi nubi kukoreka vyatu wanapala mtu ya kumpatia chakula kibaguli matakia mkandisa hata manu kina kani mabana sikuwe imani zaza kubeva mtu wa hile kituwa kia kituwa kia kituwa kia uze busenge zatu kana kama hile kwa kile kote na kama tena mkandisa kwa mungu wa tatumajia kwa kanya kia mshu na mchoro ule uza ya mbo uze busenge na kanisa nite kapa tachua kwa kutoka na sema kia mbani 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 Mwana kazi kutanginye na nani mingenda Mbaza mga kote akaza piyo mamu lakini kwa sababu tunajipenda sana wadive haki mamu tukikula suyena wadive kwa mguwa ni wake chini ya yani ni wake kwa chini ya kitana nisipa kwa ni heli mienda ishe kusi kitana kusinza itani lakini vile kwa tulema ni vitu ambayo vinasaidia kanisa kukomala na na attract watu gani kite nimi ni vili mubi mevi fasha itore kukula kani kukula na bambu but before tulete watu kwenye kanisa haripo taraza na mwusengiro tujikaze kanisa ikuwe hospitali mzuri tuimanza tuikaze usengiro wazewe kwa mganga heza mtu wakikia sebe kabisa hapa nilikuja kupata matibabu sio vitu vingine umuni njaka kwa tipuwe hamu na ajokuwa watu la service na akini kinaze kwa kutora najua wabili wetu wanakitaka hapa kuna ubiliwa tunagiasha kwa tuwena Daiza ba, mabiza wetu wazana wakatikisha tukavisigana kitara mrugo. Lakini naomba Roho Mtakatifu aje kutuongoza. Hapo na saumuka uimana utuongoze. Kila mtu ajione. Umrugo sejirebe. Wewe ndo kanisa, mimi ndo kanisa. Wewe ungie nitore ndo kana ngie nitore. Watu wakiingia wanakuona wewe wanakuona na mimi. Aba nikita nitore ndo barebe wewe kale barebe nanje. Ili waweze kuona sema ndio hapa kuna
sisi tunamwisha kwamba beside that Yesu anatupokea sisi wote na kama tunatumika. Kugirango badili nje ugeta itankare y'abantu bari musengera bari hanza ugeti nubwo bose bafitya ariko nibe nara. Mungu abariki katika jina la Yesu. Imani yangu kushaka Yesu.